Hello guys, so today I'm going to teach you how to cook soft layered chapatis. Niko na malenge yangu hapa. Na imash vizuri. Then taeka sukari. Sugar. Salt, then I add some water. So utapanda unga yako vizuri, then add some cooking oil. Kanda nayo vizuri. So unaona unga yako vizuri. Then after hiyo, unakata. Unaikata vizuri. Unakata hivyo. Unga yangu ndio hiyo, nimezicoil vizuri. As you can see. So after kucoil hivyo, una roll ya unga yako. Ndiyo sasa umake your chapatis.